Ujambo, mahali popote ulipo, karibu na tuangalie maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Unapoendelea kudurusu na kujiandaa katika mtihani ujao wa 2024, leo ningependa tuangalie maswali yafuatayo ambayo yatakuwezesha kujiandaa vyema katika mtihani wako. How amekuja hapa kwa sababu za kibiashara? Kifo cha panzi, furaha ya kunguru ati. Swali ni kwamba eleza muktadha wa maneno haya, eleza muktadha wa dondoo hili. Muktadha, jinsi ninavyoeleza wanafunzi wakati wote, unapoambiwa ueleze muktadha, ni vyema ujue una jinsi ya kupeana jibu sahihi. Mwanzo, utuambie maneno haya yalizungumzwa na nani, alikuwa wapi, anamwambia nani, na kiini au sababu ya kuyataja maneno haya wakati huo akizungumza. Kwa mwanzo tunaona haya ni maneno hakika ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu anawaambia waketwa wenzake. Maneno ya Mungu anawaambia waketwa wenzake wako nje ya kanisa, mahali ambapo walitorokea baada ya kuchomewa nyumba, wako nje ya kanisa. Na Mungu alikuwa anashuku kuwa huenda Mbwashu akatumia fursa hii kuwauzia bidhaa za kiwanda chake. Sasa mpenzi wangu mtazamaji, mwanafunzi, ni kwamba unafaa kufahamu wakati huu sasa Mbwashu na Nzia walikuwa wamefika kujifanya kwamba wajui kile ambacho kimeendelea. Sasa wakao wamefika, Mbungulu alikuwa anamjua Mbwashu vizuri, kwa sababu Mbwashu alikuwa ni tajiri aswa, na alikuwa na viwanda vimetapakaa kila mahali. Kwa hivyo Mbungulu akaita akamuuliza mketo mwenzake, akamwambia, "Ala, unachukua Mbungulu ndio yeye, Mbwashu ndio yule. He, kwa atachukua fursa hii kutuuzia zile bidhaa zake kwa kwamba anataka kutusaidia." Kwa hivyo wakati huo ndio alizungumza maneno haya, akiwaambia waketwa. Eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mandhari ya dondoo, mandhari hapa ni kanisani. Na ukumbuke yote yaliyo tu mangwasha tunampata akiwa kanisani. Watoto wake Kajewa na Sayole wanatajwa wakiwa kanisani. Kwa hivyo sasa unaelezea sifa, unaeleza maudhui yanayojitokeza katika mandhari haya. Kuna wahusika ambao wanajitokeza kwamba hata Mbwashu tunampata mara ya kwanza, tunampata hapa katika mandhari haya, ambapo wanakuja kuwasaidia watu waliochomewa nyumba zao. Kwa hivyo unaeleza tu kila kitu ambacho unakumbuka kuhusu mandhari haya. Sifa, wahusika gani wanajitokeleza hapa, hizo hayo ndiyo tunayohitaji uweze kueleza. Mwanzo tunaanza, mandhari haya yanawatambua wahusika kama Mangwasha, Sayole na Mbwashu. Hapa ndipo tunajua Mangwasha, ndio tunajua Sayole, na ndio tunajua Mbwashu, kwa sababu hata Kajewa, Sayole, hapa ndio tunawajua, sababu tunatambua kwamba Mangwasha yuko kanisani, amewatandikia watoto wake, wamelala na wanaangalia huku akiwaza mambo ya mumewe. Mbwashu ndio anatokeza hapa. Kwa hivyo yanaleta wahusika kama vile Mangwasha, Sayole, Mbwashu na wengine. Mandhari haya yanasaidia kuelewa hasara za ubaguzi. Waketo wanakosa makao. Kwa hivyo katika mandhari haya tunaona kwamba waketo hawana mahali pa kuishi, hawana mahali pa kukaa baada ya kuchomewa makao yao. Kwa hivyo yanatusaidia mandhari haya kuelewa kwamba hakika hasara ya ubaguzi, hasara ya uongozi mbaya ni kwamba waketo wamekosa makao, wanahangaika hapa nje ya kanisa wakipigwa baridi.
Mandhari haya yanamsaidia mwandishi kujenga mtiririko wa vitushi, plot, kupitia waketwa kuwa wakimbizi. Waketwa wanapokuchomewa nyuma na kuwa wakimbizi, mandhari haya yanampa mwandishi uwezo wa kujenga mtiririko wa vitushi au plot. Yametusaidia kuelewa sifa za Mbwashu kama mnafiki. Mbwashu yeye ndiye anayetaka kuchukua hili shamba la waketwa. Shamba la matango nani analihitaji? Ni Mbwashu ndiye anataka kwenda kujenga chumba la kibiashara pale. Lakini sasa anapofika hapa anajifanya ajui, anawaletea msaada. Kwa hivyo yana mazingira haya au mandhari haya yanatupa unafiki. Jinsi Mbwashu ni mnafiki, anajua kinachoendelea na anajifanya ajui kinachoendelea. Kwa hivyo mandhari haya yanajipusa unafiki katika Mbwashu. Tunaelewa suala la uongozi kupitia kwa Esuria kukosa kuwasaidia watu wake. Ni katika mandhari haya tunaona uongozi mbaya wa Mtemilesuria. Mtemilesuria ndiye kiongozi, ndiye mtemi wa inji, lakini anashirikiana na Mbwashu na Nzia Sagiru kuwachomea waketwa makao yao katika matango ili wapate kumpea Mbwashu. Kwa hiyo tunamuona kwamba yeye anaonyesha uongozi mbaya. Katika mandhari haya tunaelewa uongozi mbaya wa Mtemilesuria. Yanatuchuza suara la ubinafsi, jinsi Mbwashu hunufaika kutokana na hasara za waketwa. Mandhari haya yanatoa ubinafsi ni sifa ya Mbwashu. Kwa hivyo katika mandhari haya tunaona ubinafsi wa Mbwashu kwamba katika kuchomewa waketwa ananufaika. Kwanza shamba la matango linafaa kuwa lake, kitu ya kwanza. Tandarua wanazoletewa, misaada wanaoletewa inatoka kwa viwanda vya Mbwashu. Kwa hivyo ananufaika, ni ubinafsi, ananufaika kutokana na shida zinazowakumba waketwa. Mandhari haya pia yanajenga suala la unafiki kupitia Nanzia, ambaye anajifanya kuwa anasaidia waketwa kwa kuwaletea vyakula vya msaada. Nanzia ndiye mke wa mtemi, anajua kinachoendelea haswa. Anajua kwamba wao ndio wamepanga njama na kuwachomea makazi waketwa, lakini anakuja na vyakula vya msaada akiwapea. Kwa hivyo unafiki wa Nanzia unajulikana au unachengwa katika mandhari haya. Mandhari haya pia yanajimuza ubadilifu wa mali ya umma kupitia Mbwashu, ambaye amebebwa kwa gari la serikali ili hali si mfanyikazi wa serikali. Tunajua Mbwashu hafanyi kazi ya serikali, lakini anapoingia anaingia na Range Rover, anaingia na gari ya serikali. Kwa nini anapanda gari ya serikali na hafanyi kazi ya serikali? Kwa hivyo naona ni upatilifu wa mali ya umma, utumizi mbaya wa mali ya umma na walio na viongozi. Mandhari haya yanajenga mgogoro wa kikabila kati ya Wakule na Waketwa. Inajenga mgogoro kati ya kabila haya mawili. Kwa hivyo tunaona makabila haya hayapendani katika mandhari haya. Ndio tunaambiwa jinsi walivyo kuwa watu wanapewa kazi kulingana na kabila. Kwa hivyo tunaona mandhari haya yanajenga mgogoro wa kikabila. Suala la utepetevu kwenye ndoa linadokezwa kwenye mandhari haya kupitia mlima kumwachia mzigo wa marezi Mangwasha. Tunamuona Mangwasha akiwa kanisani pale. Hapa ndio tunaona jinsi yeye ndiye anatafuta anafanya kazi, alishe watoto wake,
awafishe, awapeleke shuleni, mlima amepotea wapi? Ule vinu. Kwa tunaona swala la utepetefu, swala la kutowajibika katika ndoa, tunatokea hapa na tunajua kwamba kumbe mlima alikuwa amemwachia msigo mwangwasha wa kulea wanawe, pia kujali wanawe wanaishi vipi, wanakula vipi na wanafaa vipi. Mandhari haya pia yanakuza dhamira. Mwandishi anasisitiza wanyonge washikirie kupigania haki zao. Waketwa wanafanya kwa maamuzi ya kurudi kwenye ardhi yao. Kwa hivyo yanakuza dhamira. Dhamira ya mwandishi ilikuwa ni nini? Ni kuambia watu waweze kupigania haki zao, si kukaa tu na kuangalia. Waketo wanapoamua kurudi kwenye ardhi zao, wanapigania haki zao. Kwa hivyo inaweza kutuonyesha dhamira ya mwandishi. Vile vile, mandhari haya yanahimiza uzinduzi. Yanahimiza uzinduzi. Sauni, Mangwasha na Sagiru wanazindua na kuwahimiza waketwa kurudi kwenye ardhi yao. Tathmini ufahamu wa maneno yaliyopigiwa mstari kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Tathmini maneno yaliyopigiwa mstari kwa kurejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo turudi nyuma tuangalie maneno yaliyopigiwa mstari ni maneno yapi. Maneno yaliyopigiwa mstari katika dondoni: kifo cha panzi, furaha ya kunguru ati. Kwa hivyo katika haya maneno ambayo yamepigiwa mstari, ukiangalia riwaya nzima ya dondoo, ni wahusika gani na gani, ni mhusika yupi na yupi ambaye shida ya mwenzake ilikuwa furaha kwake? Kwa mfano, shida ya nani ndio iko furaha ya nani? Tunaweza hata anza na Ngoswe. Ngoswe anapouzia vijana dawa za kulevya, wanaangaika, ni furaha ya Ngoswe kwa sababu anapata pesa. Kwa hivyo sasa unaangalia ni nini kilichofanyika katika hadithi yote kinadhuru wengine, wengine wanafurahi. Kifo cha panzi, furaha ya kunguru eti. Kwa hivyo hayo ndio tunataka kuyaangalia katika swala hilo. Kwa hivyo linalopigiwa mstari ni hilo ambayo tumeliona. Kwanza tunaanza na si haba. Si hapa anatumia fursa ya harusi ya Mangwasha na Mlima kuja na kiripuzi kanisani na kuzua taharuki. Sasa unaona, hiyo ni njia moja. Yeye si hapa anataka kusababisha maafa kwa Mangwasha na Mlima na watu wote waliohusika katika harusi, lakini hiyo ilikuwa ni furaha yake. Kwa hivyo tunataka unatueleza ni nani anafanya kitendo fulani kinachodhuru hiyo pande nyingine, upande ule mwingine, lakini kwake ana na venye anafaidi. Hivyo tunatoa hoja kama hizi. Si hapa anatumia fursa ya harusi ya Mangwasha na Mlima kuja na kiripusi kanisani na kuzua taharuki kwa lengo la, alikuwa na lengo la kuwamaliza kwa sababu alikuwa ametumwa na Sagiru afanye hiyo kazi na make sure wameangamia. Mbwashu kuwauzia bidhaa waketwa walipokuwa wamefukuzwa na kutafuta makao kanisani. Baada ya waketwa kuchomewa nyumba, Mbwashu anaufahamu kwamba wao ndio wamepanga njama ya kuchoma hizo nyumba kao yao. Lakini sasa analeta bidhaa zake kuwauzia wakiwa pale kanisani. Naona, Lesulia, Sagiru, Mbwashu na Nanzia kunyakua shamba la waketwa
katika matango ili kujengea majumba ya kibiashara. Sasa unaona hawa watu Ezuria, Sagiru, Mbwashuna na Nzia wanachoma makao ya matango ya Waketwa. Lengo ni wajenge chumba ya kibiashara. Lakini wanapofanya hivyo, hiyo ni furaha yao. Tunaangalia kwamba Waketo wanahangaika, wanateseka, wanapigwa na baridi. Kwa hivyo wanapoteseka, furaha ya akina Sagiru na akina Resuya na Mbwashu ni wao watafaidika. Kwa hivyo ndio tunasema hiyo medali sasa imeingia hapo. Nimesema lazima ueleze tuone hizo sehemu mbili. Mwingine anateseka, mwingine akifurahi. Resuya, Sagiru, Mbwashu na Nzia wanaponyakua shamba la Waketwa, wanataka kujenga nyumba ya kibiashara. Ili hali tunajua Waketwa watakapochukua hilo shamba, wakishachomewa nyumba, wanateseka na kuhangaika. Naona hivyo. Ngoshe kupata faida kwa kurangua dawa za kulevya ambazo zinaharibu maisha ya vijana. Maisha ya vijana yanapoendelea kuharibika, Ngoshe anafurahi anapouza hizo dawa kwa sababu anapata pesa. Kwa hivyo tunaona hiyo medali inaingia hapo vyema kabisa. Si hapa kuwatumia wasichana kufanya kahaba kujirimbikizia pesa. Zi hapa amejenga red bead lodgings. Hapa ndipo anachukua watoto wenye rika wa likanduu ya wasichana. Wasichana ambao hawajapopea sana katika mambo ya mapenzi. Ambao anawatumia kwa ukahaba ili kujinufaisha. Anajipa pesa mingi kupitia kwao. Kwa hivyo hawa watoto wanapoendelea kuharibika kwa kufanya ukahaba, si hapa anafaidika kwa kupata pesa mingi. Sehemu hizo mbili lazima zitokeze namna hiyo. Sagiru kumpa Mrima pesa kupotelea ulevini ili kujaribu kumusa kumwai Mangwasha kimapenzi. Unaona sasa. Sagiru lengo lake la kumpa pesa Mrima apotelee ulevini ni kwamba ndiye apate nafasi ya kwenda kumtongoza Mangwasha na kukaa na yeye ili apate kumkubali kimapenzi. Kwa hivyo Mangwasha, jamii yake, familia yake inapoendelea kuporomoka, inapoendelea wapaki katika kutezeka, Sagiru anataka kufaidi penzi la Mangwasha. Hivyo tunaona hiyo sehemu mbili ikijitokeza vizuri. Mtemilesule na Sagiru wanapanga njama ya kumteka nyara Ronale wakati wa uchaguzi ili achaguliwe bila kupingwa. Mtemilesule anapomteka nyara Ronale, lengo ni kwamba yeye ndiye achaguliwe moja kwa moja bila kupingwa. Kwa hivyo Ronale anapoteseka na kuchapwa na kuteswa pale, Sagiru kuuza maziwa yaliyotiwa dawa yasiharibike yanayosababisha watoto kuendesha na kutapika. Yale maziwa ambayo Sagiru aliweza kuleta mjini yaliweza kusababisha madhara. Lakini ujue biashara, yeye alikuwa na biashara, anafanya biashara, akaleta maziwa ambayo yalikuwa na sumu. Sasa yaliwaadhiri watoto, wakawa wanaendesha na kutapika ili hali yeye aliuza na kapata pesa. Kwa hivyo watoto wanapokuwa wanateseka na kuhangaika, Sagiru alikuwa amefaidi pesa. Hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyu kuiba hadhira yake, kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Kitu cha kuwatia moyo. Moyo maishani. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Tuambie maneno haya ni ya nani? Alikuwa anazungumza na nani? Anamrejelea nani? Na lengo la kuzungumza hayo maneno ilikuwa ni ipi? Haya ni maneno ya Mangwasha. Anajisemea, anajizungumzia. Huu unaitwa uzungumzi nafsi.
anajisemea mwenyewe akiwa nyumbani kwake ni baada ya kusikia kwa redio akitajwa kuwa mwanamke bomba. Aliposikia kwamba anaitwa mwanamke bomba, watu wanazungumza kumhusu, hapo ndivyo aliposema hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuiba hadhira yake, kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maisha. Mangwasha alikuwa amefanya mengi ya kuwatia watu wengi maishani moyo, kuwatia moyo watu wengi. Kwa hivyo sasa hapo ndipo aliposikia kisifiwa kwa redio akasema kwamba haya maneno akayataja. Ni baada ya kusikia akitajwa redioni kama miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini. Kwa hivyo ni mwanamke bomba. Alipokuwa akitajwa hivyo akawa anafurahi, akasema hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alikuwa amepea hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Kwa mfano vile wale vijana aliwashauri wasiendelee kutumia mihadarati, kwa hivyo aliwatia moyo. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea wahusika wafuatao. Kauli gani? Mungulo. Kauli gani tunayoizungumzia hapa? Kauli ni hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Kwa hivyo hivyo kuanzia hivyo na furaha kubwa ilifaa ipigwe mstari na nilisahau. Kwa hivyo maneno tunayoshughulikia hapa ni hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Tunataka kuangalia hao wahusika ambao tumepewa ni jinsi gani waliweza kuwatia wa hadhira yao moyo. Kwa hivyo tunaanza na mbunguru, thibitisha ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari kwa kuzingatia wahusika wafuatao. Nimekuambia iliyopigiwa mstari ni hiyo sehemu ya pili. Mbunguru. Mbunguru alifanya nini kuwatia hadhira yake moyo? Mbunguru alimshauri Mangwasha kumsubiri mlima nyumbani ili apate kumuuliza alikokuwa. Kwa hivyo tunaona hiyo ni kutia hadhira yake moyo. Mbunguru na wenzake Mangwasha na Ronale wanaokoa wasichana wengi kutoka hapo kuna confusion, lakini hiyo Mbunguru na wenzake Mangwasha Ronale wanaokoa wasichana wengi kutoka kwa makao ya Red Bead Rogers. Wakati ambapo walikuwa wanafanya hapo, wao ndio wanaenda pale na kuwaokoa kutoka kule. Nadhani hii ndio hoja ambayo ilikuwa imechanganyika hapa. Hakisha Mbunguru alimshauri Mangwasha kumsubiri mlima nyumbani ili apate kumuuliza alikokuwa. Alimkaribisha Mangwasha kwake na kumpa maji ya matunda ili atulie. Huyu Mbunguru mwenyewe alimkaribisha Mangwasha kwake. Alipomkaribisha alimpa maji ya matunda ili atulie kwanza, kwa sababu kumbuka Mangwasha alifika pale akiwa analia, akiwa amehuzunika sana. Kwa hivyo alimpa maji ya matunda na atulie. Kwa hivyo hadhira yake anaishughulikia kwa kumfanya moyo wake kutulia. Mbunguru anafichua uhofu wa siapa alipotumikisha vigoli katika kuhapa na kumuonea huruma na kuwaonea huruma. Mbunguru alifichua uofu wa siapa alipotumikisha vigoli. Vigoli ni wasichana wa umri, ni wasichana wa umri mdogo katika ukahaba na kumuonea huruma. Mbunguru vile vile anapigania nchi yake kupata kiongozi mzuri kwa kuunga mkono Ronale. Vile vile Mbunguru anamsikiliza Mangwasha kwa utulivu na makini anapomzungumzia kuhusu mwenendo wa mumewe Mrima.
Kwa hivyo Mbunguru anamupa hadhira Mangwasha. Hiyo ndio nadhani unaelewa kenye tunazungumzia hapa. Mbunguru anamuonea Mangwasha huruma mumewe alipopoterea ulevini. Hivyo tumeangalia hiyo na Mbunguru pia alimshauri Mangwasha kukaa mbali na Sagiru, huenda akamtendea mabaya na akamuhimiza kwamba akamshauri aache wazee washughulikie tatizo la ardhi ya matango. Alikuwa rafiki wa karibu wa Mangwasha tangu utotoni, wakasaidiana kwa kila hali. Mangwasha na Mbunguru walikuwa ni marafiki wa jadi. Tangia wakiwa utoto walikuwa wakishauriana na kusaidiana. Tuangalie mhusika mwingine mwamba. Yale maneno yaliyotajwa pale yana mwamba. Unajua mwamba ni nani? Mwamba ndiye wakili aliyewakilisha waketwa katika kesi yao ya ardhi. Kwa mwamba ndiye kwamba amekuwa mpunge wa matango na kumbwaga nani? Kumbwaga Sagiru. Ndiyo huyo tunazungumzia. Aliwasaidia waketu kupata haki ya ardhi yao ya matango kwa kuwakilisha mahakamani na kushinda kesi yao. Vile vile anamfanyia Runale kampeni kwa bidii hadi anashinda uchaguzi. Anamshauri Mrema kuhusu umuhimu wa ukweli. Anamshauri, anawashauri watu wawe na subira kuhusu Runale anapotoweka kabla ya uchaguzi. Mwamba alitoa ushindi wa kweli katika kesi pamoja na kutoa kauli za kweli zenye ithibati. Mafamba anapotoa ithibati ya uongo, anapotoa ithibati gushi ya ardhi, Mwamba yeye anatoa usahidi wa kweli katika hiyo kesi. Unajua Mafamba alikuwa anajipiga kifua kwa sababu wao ni serikali. Lakini siku hiyo walikiona cha mtemakuni. Kukubali kuwania uongozi wa matango, Mwamba alipokubali kuwania uongozi wa matango inaonyesha kwamba alihiba hadhira yake na kuisikiza. Hadhira ni wale watu waliomwambia kwamba tafadhali Mwamba, wewe ndiwe tunataka uwe kiongozi wetu katika hapa eneo la matango. Hivyo akakubali kukuwa kiongozi wao na kuwania uongozi. Aliweza kuisikiza hadhira yake. Atuangalie swali la mwisho. Mwanamke ana jukumu kubwa katika kuijenga jamii yake. Mwanamke ana jukumu la kujenga jamii yake. Onyesha ukweli kwa kauli hii ukirejelea Mangwasha katika nguo za jadi. Nataka kumrejelea Mangwasha, ni jinsi gani Mangwasha ameitumikia jamii na kuijenga? Mangwasha anaitumikia nchi yake kwa kufanya kazi ya waziri kwa bidii katika afisi ya Chifu Mshaba. Anafanya kazi kwa Chifu Mshaba na anaifanya kwa bidii. Anaitumikia nchi, anatumikia wananchi. Kwa hivyo hiyo ni kujenga jamii. Anatafutilia anafuatilia njama za Chifu Mshaba kuhusu waketwa na kumfahamisha Ronare. Mbona amewajibika? Anajenga jamii yake. Chifu Mshaba na Sagiru na Mtemezuye wanapoendelea kubomoa jamii ya waketwa, yeye Mangwasha anafuatilia njama hizo na kumfahamisha kila kitu kinachoendelea Ronare. Anahutubia waketwa na kuwashauri warudi matango. Huyo ni mjenzi wa jamii. Anawaambia licha ya kwamba sisi tumechomewa makao yetu, ni lazima turudi pale pale. Tukae pale nje kwa makao yetu na si bali kukaa hapa kanisani. Anamfanyia Ronare kampeni hadi kushinda uchaguzi. Huu ni ujenzi wa jamii
anapomfanyia kampeni Ronale hadi akashinda ili kuondoa uongozi dhalimu. Hiyo ni kujenga jamii. Anashauri vijana wa kurandaranda mtaani waache kutumia mihadarati. Anawaombea vijana wa mitaani, anamtembelea Ronale hospitalini. Huu ni mchenzo wa jamii. Kwa hivyo unataja yale mazuri yote ambayo Mangwasha alikuwa anayatenda. Kumbuka hadithi yote jinsi inavyoenda katika hiyo riwaya, ili ujue ni yapi Mangwasha aliyafanya, wapi na wapi. Anaipa jamii yake matumaini kwa kushirikiana na Ronale kupindua uongozi mbaya wa Mtemile Sumia. Anampa na Muhima fursa, nafasi ya kuishi upya kwa kumsaidia aachane na ulevi na kuanza biashara. Ya, ni mchenzi wa jamii. Watu wengine, mtu angekuacha hivyo, wewe ndio ushughulikie, ungeenda kumtafuta. Angalia jinsi Mangwasha anaenda kumtafuta mumewe kwa majahani pale kwa ulevi, anamtafuta. Kwa hivyo yeye ni mchenzi wa jamii, alitaka kujenga nyumba yake iendelee. Akampa nafasi ya kuishi tena na kumsaidia Mlima mumewe. Anawapa Sayole na Kajewa furaha kwa kuwalisha mwenyewe, kuwafisha mwenyewe na kuwaelimisha bila usaidizi wa mumewe. Kwa hivyo tunamwona huyu ni mchenzi wa jamii, anajenga jamii kwa kuwapa wanawe mahitaji yao ya kimsingi. Anapuuza utamaduni mbaya, anawakirimia watoto wake mahitaji ya kimsingi baada ya Mlima kutoweka au kuwaterekeza. Baada ya Mlima kuwaterekeza, yeye ndiye anachukua jukumu la kuwa mume katika nyumba. Ule utamaduni wao uliokuwa unasema kwamba mume ndiye kichwa cha nyumba aliupuuza na akasema huo ni mambo yaliyopita na wakati. Anakuwa kielezo bora cha mwanamke na wake wenye uaminifu katika ndoa. Anakataa mapenzi ya Sagiri. Najua ingekuwa ni wanawake ovyo ovyo hivi, wakati Mlima amepotea huko na Sagiri ndiye anakuja hapa na pesa, angekumbatia hiyo na waendelee na maisha. Lakini kwa sababu ni mwanamke kielelezo, ni mwanamke kielelezo bora katika wanawake, yeye anakataa mapenzi na Sagiru, anakataa pesa za Sagiru, anakataa ushawishi wote wa Sagiru. Kwa hivyo tunamuona Mangwasha hakika ni mwanamke kati ya wanawake. Amechangia katika umuhimu wa usamehefu kwa mumewe. Kwa hivyo tunamuona ni kielelezo mzuri katika kusamehe. Amemsamehe mumewe licha ya kwamba alimuacha, lakini alimsamehe bila kujali. Anamuomba Mungu amuepushe na muovu. Imagine, nataka utafakari, mume amemwacha lakini anapokuwa pale kanisani anamuombea Mungu, anaombea mumewe Mungu amuepushe na waovu, amuepushe na kifo, amuepushe na maovu. Ndio unaona kwamba huyu ndio mwanamke halisi. Anamuombea mumewe licha ya kwamba alimtelekeza, alimwachia watoto akaenda kula raha na wanawake wengine, anamuombea Mungu. Kwa hivyo Mangwasha anakuwa ni mwanamke kielelezo. Anashirikiana na wakazi wenzake wa Matango kukabiliana na tatizo la makazi yao kuchomwa. Wanashirikiana pamoja, wanatengeneza hema, wanaingia katika makazi yao na wanakaa pale licha ya kwamba waliweza kuchomewa. Asante sana. Ningependa kukumbusha, subscribe, share to as many people as you can.